we'll just be asking. Yeah, well, I'm going to have you both in. Right, hello there. This really is a water cellar with a fresh water tank. How does it work? Okay, eti mnafanyaje hapa? I'm not going to get a little bit of water. Kwa ni ambayo yana chumvi, hayo yana chumvi. Yanatofautiana bei? Eh. Shingapi? Hapa ndo kubwa 150, ndogo 100. Haya hapa ndo kubwa. Ndo kubwa 100, ndo ndogo 50. Ah. Hayo wao wanakunywa. Eh, haya wanakunywa ya kutumia matumizi madogo madogo. Kama matumizi madogo madogo, kuoga nini nini. Ah. Sawa. Where does the water come from? They come from ni umesema ni wapi? Ni mbali sana kutoka hapa? Eh, hapa mbali kidogo. Na nimesema ni kisima. Kwa hiyo ni mengi sana hapo kwenye kisima? Mengi sana. Chemchem au? Yanavutwa na mashine. Ni chini kwa hiyo. Kuna mashine iko pale kwa ajili ya kubonga. Yanakuja huko na gari au yanakuja na nini? Yaani uko msukumo na mashine. Kuna mashine inapita chini inaleta maji hapa. Mnalipia kule nyie? Mlipia. Hiyo ni mashine ya kwa mwenyewe. Ambayo yes, inabidi mlipie au mnapataje ya maji? Au ni mashine ni ya kwake mwenye hii tanki. Sawa. Asante. Sema asante. Asante.